kau ambil lah kau jawab kan. Kuna changamoto sana leo ya magari. Lakini nimesimama hapa sasa karibu 1 hour sijapata gari. Bado tunaangalia means ya kutoka hapa. Nafikiria kutumia pikipiki na ama taxi, lakini pesa nayo ni changamoto sana. Tungependa kwa muda huu serikali iweze kuregeza. Na inaporegeza hao ambao wana deal na transport nao pia waweke mikakati, wajaribu kabisa iwezavyo, waambatane na masharti na watengeneze hali hiyo irudi kawaida.